tulikuwa tumepumzika kidogo, lakini sasa tunarudi kwa spidi kubwa sana. Tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kero za wenye nyumba zinaepukika? Kero za wenye nyumba zipo, tumezipitia, lakini mimi nafikiri pia zinaepukika. Tuambie zinaepukika vipi ili na sisi tuweze kuepuka hiyo. Ni unapokuwa mpangaji, kitu kinachoweza kukusaidia ni ile namna ulivyoingia katika ile nyumba, ni mkataba. Ila mimi kama mimi pale ninapopanga mimi, pale usisi umeme atulipi kwa au uko nje ya mkataba. Unalipa shilingi ngapi? 5000. Kwa mwezi tu bado. Unalipa gani vya umeme unapofia? Ah, and this is mimi na TV tu. TV, radio. Ah, TV tu na TV na bufa na deki basi. 5000. 5000 kwa mwezi ndo tunalipa. Inatosha. Inatosha. Ndio tunaolipa sisi. 30 inatoka wapi? Hiyo 30 kweli? Wewe umeme usibadilishe mada ya kwenda kwenye umeme. Hiyo 30 inatoka wapi? Ndio tunaulizia. Alifutano inaweza kutosha kweli kusungusha? Inategemeana na matumizi wanayotumia wao. Sababu matumizi kama hivyo, labda kama wako wengine mchana sisi mwazi. Mchana atumii na usiku, labda paka usiku labda ndio anawasha vitu kama hivi. Na inawezekana. Jamani, ni haki mwenye nyumba kumpangia. Sitaki kuona marafiki wa namna fulani. Sitaki kuona nani uingie paka mwisho saa 2. Kuna watu wanaofanya hivyo. Ah, makubaliano kutoka mwanzo natakiwa uyasikilize. Kama kakupa kutoka mwanzo natakiwa usiingie hiyo nyumba. Wewe kuna sababu kuna mkataba gani kwako wewe? Nani mimi? Ami mkataba uliopo ni lazima nifagie asubuhi chooni. Kwa hiyo mtaka kufagia sasa hivi? Nimefagia ndio nikatoka. Na kuhusu vyakula, ukipika samaki huko majirani wa kasirini. Tena hususan ni mwenye nyumba. Jamani, mbona mnajifanya kama nyinyi mnakaa uzunguni? Wote naona kama kila mtu ana nyumba yake. Ukipika samaki au kuku. Kuku napikia kama ukinunua kuku, yani huko uko sokoni, uchinjie huko huko uweke kwenye mfuko. Ujamechinja. So uende pale uanze kuchinja bana, isikue utawewe, uwezi kukaa. Ya ukifuga paka. Paka? So paka ukafuga kwa mwenye nyumba. Sasa kama panya anasumbua ndani, nafanyeje? Kwa hivyo ununue dawa tu. Pale uwezi kufuga paka. Pale wewe sio kwako, unafuga je paka? Unalipa kodi? Simetoa hela yako. Na kwenye mkataba haikuandikwa kama usiwe na paka, iandikwa. Unajua tatizo kupanga. Kupanga ni maisha ya dharura. Sasa usifike pale kana kwamba sasa wewe ndio umefika unataka kufanya kila kitu sasa. Unajua ni hili ndio inakuwa ni shida. Na hii imewafanya watu wamezeekea kwenye nyumba za kupanga kwa sababu atambui tena kwamba yale ni maisha tu ya dharura fulani. Anafika pale anajiachia, nataka afuge na paka, utafuga na paka pale. Wewe uweze kufuga paka pale. Utafuga na paka. Tunafika ile wakati, ile muda yetu, ile wakati ya kucheka tufurahi sasa. Twende kwa pamoja tukafurahi. Hapa nimesema jinsi hapa usiku nipita ndani nimesikia muziki inaimba ndani hapa, nataka nitukane, nitukane, tukana, nataka nichane, niwachane, umchane, utukane hapa. We nikula mayai juice, mimi ni baba wenye mimba. Ah, eti baba wenye mimba wenye nyumba sikuli hata mayai, hela hamna. Wewe unapata wapi hela sasa? Wewe Masai, hela ngumu kwangu ama kwako? Sasa safari nataka nikupikie kambale za afu nikuletee. Toka kule kambale anani. Na wewe hapa mama. Kwa nini wewe unakaa kule ndani? Anakarangisa kitu ambaye inatoa makelele paka nje, nasikia. Mimi anasikia. Nisikilize, hela unanipa wewe au hela kupika unatoa wewe? Kwa nini ukarangisa pale makadimi hela huna hapa? Basi nirudishie kodi yangu niondoke. Natoa wapi? Nitoa wapi? Nitoa. Sasa basi niache niendelee kukarangiza hivi na kumani. Nice upike. Alafu kwa nini mweke musiki hapa pale ndani? Tulia kunaongea na sasa. Oi. Sikizeno na. Mekaza kumbwela mbwela nini mimi nakuwa siwezi. Vikesi sivyo kumchoma mtu kisu vibakaji nini? Mimi nimepotezea muda. Mimi nipeni inshu kubwa. Nije nimkate mtu kichwa chake. Kichwa tena. Kamata bastola piga sana ni. Baasia ndio. Ijua hapa ni kaka yenu, sio? Niona kasi pakaji yangu wote. Nikatoke na mwana hii. Weka, weka hata ile muziki ile, kama hata chini, kama hata chini, kama hata chini.
Aya, tunasaa cheka mada yetu inaendelea kama kawaida. Kushauri tu kwamba nyumba kwa na nyumba uchukue kwamba sio, yani usijitambe sana sababu na nyumba yangu. Lakini vile mimi napenda sana kero zao sababu gani? Eh. Na uko na kero, kero kwa sababu leo kwenda hapa kwa na kero nyumba yangu, nyumba na kero nini na uko na akili na wenyewe najiongeza. Bwana bwana sifanye jenge ya kwangu. Nikaondokana naye na wengi sana wajenga wastahili kwa sababu mwenyewe sababu ya nyumba. Ingekuwa sio wanakaa kwa ishi kwa haraka wanajisahau. Kwa hiyo unashauri waongeze speed. Mimi nashauri wenye nyumba wasifanye nyumba kama yani kwamba ndo pesa inayotoka kwenye nyumba ndo pesa yangu ya kula kila siku. Yaani wafanye nyumba ni kitega uchumi. Kwamba kila baada ya miezi sita au baada ya mwaka nachukua pesa yangu naweka. Na asilimia kubwa ya watu wanaofanya kwa staili hiyo wenye nyumba hawasumbui wapangaji wao. Lakini wanasumbua wale ambao wanafanya kwamba pesa yangu ya kula inatoka kwenye nyumba. Yaani hao ndo wana tatizo, ndo problem. Kwamba yaani hao ukiamka asubuhi tu sababu nyingi. Fagio umeisha. Sijui nini hamna. Yaani vimichango vile ambavyo ajabu ajabu. Lakini kwa wale ambao wanafanya nyumba ni kitega uchumi. Kwanza anakaa kwenye nyumba yake nyingine, unaweza hata usionane naye hata mwaka mzima. Kuna mdogo wangu pia anapanga. Sasa jirani yake akamwambia mimi huko nilikotoka nimeshindwa kwa sababu mama mwenye nyumba akaniambia mimi nilikuwa napanga hapa kwangu. Utaki utoke maana mimi nyumba yangu sitaki niifunge. Utoke. Shinde hapa kwa sababu mume wako anaenda kazini. Wewe unaenda wapi? Kwa hiyo dada akasema mimi nikienda kliniki huko nakaa huko na mkomoa kwa sababu hataki niondoke pale nyumbani. Kwa hiyo yeye hataki nibaki ibaki wazi. Wewe ni umepanga unapewa sharti ukae hapa. Hakungi nyumba yake ikae wazi. Watu watakuja kulia. Asitoke awe mlinzi kama amefiwa. Yaani huwezi kwenda kuzika kwa sababu mama mwenye nyumba anataka umojele nyumba yake. Aya. Fikiri hivi. Unaona? Kwa bali hata sokoni ule. Kwa sababu unalinda nyumba na maana kitu kikipotea mzigo utakuwa kwako. Nikwambia usitoke. Zinawezekana afu ule ni ana nyumbani kwake na mume wake. Tatizo ni kupanga tu. Basi bora ujenge. Basi bora. Ah, bora ujenge hata chumba chako kimoja. Lakini nyinyime tujenge. Kabisa. Ndio. Lakini nyumba nayo kama mimi hapo ninapopanga mimi. Lakini nyumba sio? Nyumba sio nyele kila mtu anaye. Sio mchezo. Kujenga. Hao wengine wanaojenga wakoje? Sasa unajifuruta furuta lakini. Ndio utajifuruta furuta hivyo hivyo. Kwani wanaojenga wakoje? Si binadamu kama wewe. Natafuta bati moja nakaa mwaka sita. Maanake ukipata kipande cha tofali mwaka mwingine 11. Sinalipa kodi. Ah mimi ndio bwana nikae tu hiyo. Nifuge paka nifukuze. Niende pale. Sasa kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja wanasema na sisi ile pale alitaka kupanda mti kwenye nyumba ya kupanga. Yule pale tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo toa hoja yako hapo. Sema kama na wewe una kero kwa kwenye nyumba yako unaepuka na mna gani unatuandikia hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Na kama unataka kujua kama kesho tutakuwa wapi, utaona tumeweka ramani yetu hapo kwamba tutakuwa wapi. Ni kweli kabisa. Sasa hivi tukapate basi. Habari yako mwana minibuzz. Karibu kwenye minibuzz Buzzbox na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana nasema, je, wazazi wanaweza kupandikiza chuki kwa watoto wao juu ya mzazi mwingine? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Si vizuri kumpa mtoto background ya yani ya mzazi mmoja hapo, aidha kama ni mama ama ni baba. Kupandikiza chuki kwa mtoto inakuwa ni ngumu sana. Inawezekana kwa sababu wengine wazazi kwanza na kwa wenyewe waelewani. Kuna mzazi mwingine japokuwa akamkuta mtoto kwa mumewe au si bwana? Atamlea vizuri. Mtoto akilelewa upande mmoja inakuwa ni vigumu zaidi kwa mzazi mwingine kumsaidia mtu mwingine. Ehe, Masai tuambie baada hiyo basi. Kitu gani kinaendelea? Nimechekaza sana. Eti mimi nikitaka kutazama kipindi hiyo nakosa muda kutazama sababu ya kazi. Tembelea YouTube andika mini bas Tanzania. Utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja tunasema mini bas toa hoja.